Hii ndo madrasa yetu, watoto wanasoma. Tunahitaji tupate kuinua huu ukuta upande juu. Huu ndo mwalimu wetu mkubwa, na kama mnavyoona wa vinaitwa wanasoma. Ndivyo tunavyoishi, lakini Uislamu hautaki hivi. Tunataka na sisi tuwe Waislamu, tunasomesha watoto wetu vizuri. Hatuna sakafu kama tunatumia sakafu. Lazima tuwe na mikeka. Kwa hiyo kama wewe Muislamu umeguswa na hili, naomba utusaidie kwa namna moja ama nyingine. Chuo chetu kipande, watoto wetu wasome Qur'an. Qur'an imepotea sasa hivi na inakwenda kupotea. Lakini hivi vikidogo inabidi tufanye vile inavyowezekana tupate vijana wetu wasome mikeka. Mikeka, tunachohitaji mikeka. Tunataka tuboreshe ubao, tupate umeme, tukuta upande huu. Uweze upande uwe juu, wanafunzi wawe ndani, ikiwezekana tupate sehemu ya kukaa nzuri, iwe viti, iwe nini, lakini vijana wasome vizuri. Kwa tunawaomba uliyeguswa na hili, kama wewe Muislamu kweli na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi naomba utusaidie.